Muite Yesu leo. Salvation Simplified. Ni mwaka mzima Mungu ametuongoza na kutulinda. Hivyo basi, njooni tumrudishie Mungu shukrani. Kanisa la Kiadventisti la Magena Main mjini Kisii inawalika nyote kwenye mkutano wa siku kuu ya vibanda, yani camp meeting, utakaofanyika kati ya tarehe 17 mwezi wa Agosti hadi tarehe 24, kauli mbiu ikiwa Salvation Simplified. Mahubiri yataongozwa na wahubiri wenye tajriba ya kupigiwa mifano toka nchini Zimbabwe, Pastor Leon Chiroza, Pastor Richard Kimuli toka Uganda, Pastor Mumba Javis Junior toka taifa la Zambia, na Pastor Ondabu Lame kwa humu nchini, huku hafla nzima ikiongozwa na Pastor Moses Oganga. Ibada itanakifishwa na wanakwaya mashuhuri kama vile Christ Followers, Your Voice Melodies, Magena Main Music Ministry, Samonet Ministers, Signature Music Group, Magena Gospel Workers, Magena Main Church Choir, Youth Choir, New Women Ministries, New Widows Choir, Children Ministers Choir na Ambassadors Choir. Kumbuka, ibada itakuwa mubashara au live kwenye Facebook na YouTube, Magena Main Music Ministry pamoja na Reach Out TV. Kumbuka, ni kati ya tarehe 17 hadi 24 mwezi huu wa Agosti. Magena Main SDA Camp Meeting, together we will go. Yes, so I know is a yote.